Mshangilie Mungu aliye hai. Mshangilie Mungu aliye hai. Mshangilie Mungu aliye hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na fadhili zako kuu na za ajabu mno. Asante kwa ajili ya saa hii nzuri, saa ya baraka, saa ya neema. Asante kwa ajili ya sisi tulioko mahali hapa na wale wanaofuatilia neno hili kwa njia ya mtandao wa YouTube kokote kule waliko ulimwenguni. Jifunue kwa lugha rahisi. Fungua fikra zetu, mioyo yetu na masikio yetu, tupate kuyasikia na kuyasadiki maneno yako, katika jina na kwa damu ya Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo tulilo nalo lina kichwa kinachosema jiwekeni tayari. Jiwekeni tayari. Na ni kujiweka tayari juu ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Jiwekeni tayari. Hebu kwa sauti kuu tuseme pamoja, jiwekeni tayari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeeleza kwa habari ya siku za mwisho ambazo zilianzia kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2, siku ile ya Pentekoste. Maana ndivyo kwenye kitabu cha nabii Yoeli ilivyoandikwa ya kwamba siku za mwisho Bwana atawamwagieni roho wake. Na jambo hilo likatokea kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 2. Kwa hiyo tokea pale kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2 yalianza majira yanayoitwa majira ya siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika majira ya siku za mwisho imeandikwa ya kwamba Yesu atarudi katika majira ya siku za mwisho. Na swala la kurudi kwa Yesu si tu kwamba manabii na mitume walisema kwamba atarudi, lakini yeye mwenyewe kwa kinywa chake alisema kwamba atarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe Bwana Yesu alituahidi na akasema kwamba atarudi. Angalia kitabu kile cha Yohana ile sura ya 13. Nikuoneshe namna ambavyo yeye mwenyewe alisema kwamba atarudi. Injili ya Yohana sura ya 13 ukianzia ule mstari wa 31 hadi 38, kuna maneno hapo ambayo yeye mwenyewe anaonesha na anakiri kwamba atarudi. Injili ya Yohana sura ile ya 13 mstari wa 31 hadi 38, nitasoma mistari michache. Maandiko yanasema hivi: basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, kwa sauti kusema Yesu alisema. Alisemaje? Akasema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia kwamba kazi niliyokuja kuifanya mwana wa Adamu duniani nimeikamilisha. Sasa Bwana atukuzwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Anajaribu kutuambia kwamba kile kilichonileta nimekimaliza. Sasa mwana wa Adamu atukuzwe na Bwana atukuzwe ndani yake. Anaendelea nasema, Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Alafu mstari wa 63 anasema namna hii, 33,
enyi watoto wadogo. Kwa mara ya kwanza anajaribu kusema juu ya kuondoka na kurudi kwake tena. Anasema enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Kadhalika sasa nawaambia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia kitu gani? Bado kitambo kidogo hamnioni. Ule mstari wa 36 anaendelea anasema hivi: Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Unapotuambia bado kitambo kidogo hatukuoni na kitambo kidogo tutakuona, wakabaki na swali, unakwenda wapi? Twende vizuri hatua kwa hatua. Yesu akajibu akamwambia, niendako huwezi kunifuata sasa. Hebu sema sasa. Maana yake utanifuata baadaye, sio sasa. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa unabaki kwa ajili ya kazi, baada ya kazi utanifuata. Anasema niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara 3. Alijaribu kuambia bado kitambo kidogo hamnioni, naondoka. Bado kitambo kidogo nitakuja tena, mtaniona. Petro akajaribu kumuuliza, Bwana, unakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna mioyo yao ilifadhaika, kuna namna mioyo yao ilihuzunika, kwa sababu anawaambia anaondoka alafu atarudi tena. Anamwambia Petro, Simoni, kwamba niendako huwezi kunifuata sasa, ila utanifuata baadaye. Kuna namna kibinadamu walifadhaika. Baadaye Yesu akajua wamefadhaika, akaendelea kuambia kwenye ile Yohana 14 kuanzia mstari wa 1, akaendelea kuambia, anawaambia hivi, alivyoona wamefadhaika akawaambia hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nataka nikuoneshe kwamba swala kurudi kwa Yesu alisema mwenyewe kwamba anarudi, na akalihimiza. Akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Hii sura ya 14 anajaribu kujibu swali aliloulizwa na Simoni sura ya 13 kwamba Bwana, unaenda wapi? Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa anajaribu kusema naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, Simoni sikia, nitakuja tena. Hebu piga kelele, sema nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Maana yake ile baadaye ambayo alimwambia Simoni utanifuata baadaye, maana yake anamwambia nitakuja tena, nitarudi tena. Anasema niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Kanisa la Mungu, haleluya. Alijaribu kuambia kwamba anaondoka, alijaribu kuambia kwamba anaenda, lakini anawaambia nitakuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna mioyo yao iliendelea kufadhaika. Yesu akazidi kusema nao. Ule mstari wa 12 akawasemesha tena, hiyo Yohana 14, angalia mstari wa 12. Akawaambia tena, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, na kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Alafu akasema hivi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Alijibu swali la Simon, Bwana, unaenda wapi? Ameshasema wazi, naenda kwa Baba. Kufanya nini? Kuandalia mahali, alafu nitakuja tena kuwachukua, ili nilipo na ninyi mwepo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kuna namna mioyo yao ikazidi kufadhaika. Akazidi kusema nao, anaona wamefadhaika, wamenyongonyea, ile furaha imepotea. Ule mstari wa 18 akawaambia, sitawaacha ninyi yatima. Hii ni lugha ya mafadhaiko. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Akasema bado kitambo kidogo, anarudia tena kusisitiza, ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Siku ile mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kuhimiza kwamba ninaondoka, lakini nitarudi tena. Nataka tu uone jinsi alivyokuwa akisisitiza. Aliongea mara nyingi sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Nauliza, nasema haleluya. Angalia mstari wa 27, akarudia tena. Kitu gani anajaribu kusisitiza? Kwamba aminini naondoka, aminini nitarudi tena. Akawaambia hivi, kuna namna waliendelea kufadhaika. Wakikaa namna hii ni kama vile wamepigwa ganzi, furaha ikakosa. Akawaambia, akawatokea akawaambia, amani na wachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utowavyo. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Maana yake tena nitarudi. Kama mungelinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Angalia huo msisitizo kwenye sura moja. Anajaribu kuhimiza na kuwaimbia zaidi ya mara 2, zaidi ya mara 3, kwamba naondoka, naenda kwa Baba, lakini nitakuja tena. Hebu sema, mwambie Yesu, sema Yesu utakuja tena. Walio wa imani sema Yesu utakuja tena. Mwambie jirani yako, mwambie aliahidi atakuja tena. Aja kusikia, mwambie atakuja tena. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama alisema ataondoka na akaondoka, amini. Kama alisema atakuja, amini atakuja tena. Mwenye sikio na asikie. Hebu sema, Bwana atakuja tena. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Atakuja tena. Waliendelea kufadhaika. Wakitembea namna hii, wanaona Bwana amesema ataondoka, atakuja tena. Waliendelea kufadhaika. Akarudia tena kuambia. Angalia kitabu kile cha Yohana 16. Nataka uone
na usadiki kwamba atakuja tena. Angalia Yohana 16 ukianza ule mstari wa 16 hadi wa 22, akasema tena, akarudia akawaambia, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni. Sikia vizuri hiyo sentence. Na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Kwa lugha nyingine anawaambia, ninaondoka lakini nitarudi tena. Ninaondoka, nitakuja tena. Swala la kuja tena, angelikuwa amesema tu mtume Paulo au nabii mwingine, tungesema labda ni maneno ya nabii au maneno ya mtume, lakini swala la kurudi tena alisema mwenyewe atarudi tena. Kanisa la Mungu, haleluya. Mstari wa 17 anasema, basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo kwamba bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Kwa lugha nyingine wanasema, anamaanisha nini? Basi walisema, ule mstari wa 20, ule mstari wa 18, basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo, neno gani? Wakasema, hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Mstari wa 20, amini amini nawaambia. Akarudia tena. Hebu sema amini amini. Maana yake kwa lugha nyingine anataka waamini kwamba anaondoka, na anataka tena waamini kwamba atarudi. Kwa lugha nyingine anatuambia hivi, kuna wengine ambao hawatasadiki kuondoka kwake, kuna wengine ambao hawatasadiki kurudi kwake. Kwa hiyo anajaribu kutuhimiza, kutusitiza kwamba amini amini nawaambia, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza kwa sababu naondoka, bali ulimwengu utafurahi. Nanyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Kwa lugha nyingine anasema, ninaondoka lakini nitawaona tena. Kwa lugha nyingine anasema, ninaondoka lakini nitarudi tena. Nilikuwa najaribu kukupitisha kwenye maandiko uone kwamba swala la kurudi kwa Yesu, yeye mwenyewe alisisitiza, akarudia kwamba naondoka nitarudi tena, naondoka mtaniona tena, naondoka nitakuja tena. Alisema mwenyewe. Kanisa la Mungu, haleluya. Nauliza, nasema haleluya. Angalia ule mstari wa 28. Akasisitiza tena akasema, nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote tena. Wanaonisikia sema amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mwambie alisema atakuja tena. Aje akusikia. Mwambie mwingine, mwambie
alisema atakuja tena. Inua mkono wako, sema Bwana utakuja tena. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo kutokea pale wanafunzi wake wakaamini kwamba asemayo kwamba bado kitambo kidogo hamnioni na bado kitambo kidogo mtaniona tena, kwamba naondoka nitakuja tena. Kutokea pale wakaamini. Wakabaki na swali kwenye mioyo yao, likawasumbua. Kuna swali wakabaki nalo. Okay, sawa, anaondoka sasa. Anaposema atakuja tena, atakuja lini? Wakawa na hilo swali kwenye mioyo yao. Siku moja wamekaa faraga, wako mahali, wakaamua kumuuliza. Ile Mathayo 24 na kupeleka hatua kwa hatua, ili usije kawa miongoni mwao wasioamini habari za kurudi kwa Yesu. Yesu anarudi lini na saa ngapi mimi sijui, lakini uhakika nilio nao ni kwamba Yesu anarudi tena, maana yeye mwenyewe alisema nitakuja tena. Siku moja wamekaa mahali, ile Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Maana umesema utakuja tena, utarudi tena. Okay, tumeshakubali unaondoka, tumeshaamini utakuja tena. Tuambie dalili sasa, kwamba tutakapoona hizi dalili tujue umekaribia kurudi. Wakasema tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na dalili ya mwisho wa dunia? Tuambie. Ule mstari unaofuata Yesu akaanza kusema nao dalili. Baada ya kujua kwamba sasa wameamini kwamba anaondoka na nitakuja tena, akaanza kusema nao dalili. Akasema nao dalili nyingi za kurudi kwake ambazo ziko wazi sana nyakati hizi. Alivyosema nao zile dalili, kuna namna mioyo yao ilifadhaika. Mahali fulani wakamuuliza Yesu swali, sasa Bwana, ni nani atakayeokoka? Kitu alichowajibu akawaambia, jitahidini kuingia. Alivyosema nao zile dalili, kuna namna mioyo yao ni kama vile ilipigwa ganzi ndani yao, hofu kuu iliingia. Lakini angalia Yesu alichowahimiza. Ule mstari wa 42 akawaambia hivi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa lugha nyingine anawaambia, msitafute kujua siku nitakayokuja au saa nitakayokuja, kwamba labda itakuwa Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili au saa fulani, muda fulani, dakika fulani. Msitake kujua, wala msiogope kwa habari ya dalili,
ila hizo dalili mtakapoziona mjue ni alamu. Kwa sababu hiyo basi kesheni basi. Hebu piga kelele, sema kesheni basi. Kanisa la Mungu, haleluya. Manaka anawaambia be stand by, mjiandae. Ule mstari wa 43 anasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha. Angalikesha. Kwa lugha nyingine anawaambia hizo dalili ambazo nimewaambia za kurudi kwangu, hiyo ni zamu, hayo ni majira, hizo ndizo nyakati nitakazorudi. Siku na saa sijui, anayejua ni Baba, hata malaika hawajui, lakini zamu ya kurudi inajulikana. Mtakapoziona hizi ishara mjue ndio zamu, mjue ndio majira, mjue ndizo nyakati. Niko malangoni. Kanisa la Mungu, haleluya. Na dalili na ishara ziko wazi. Hii ndio zamu, Bwana atakuja. Lini na saa ngapi sijui, lakini zamu ndio hii, majira ndio haya, nyakati ndizo hizi. Ule mstari wa 44 anarudia, anawaambia kwa sababu hiyo. Kwa sababu ipi? Kwa sababu mtaijua zamu, mtajua majira, mtaziona ishara, mtazijua nyakati za kurudi. Anawaambia kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Hebu piga kelele kuu, sema jiwekeni tayari. Huo ndio ulikuwa msisitizo wake. Jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Anaendelea, ngoja nisome tena ule mstari mwingine. Anasema, ni nani basi mtumwa yule mwaminifu mwenye akili? Akili ya nini? Akili ya kujua majira, akili ya kujua nyakati, akili ya kujua zamu ya Bwana kurudi. Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake atamkuta akifanya hivyo, maana yake akikesha. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Mstari wa 50 anasema, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wale wanafiki, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Kanisa la Mungu, haleluya. Msisitizo wa Yesu sio sisi kutaka kujua siku au saa ya kuja kwake. Msisitizo wa Yesu, alichokuwa anatusisitiza cha msingi ni maandalizi, kujiweka tayari. Sasa swali ambalo lilikuja kwenye moyo wangu, Bwana, najiwekaje tayari? Nilikuwa naongea na mke wangu nikiwa Dar es Salaam, kaambia Yesu anaweza kurudi, Yesu anakaribia. Yesu alisema tujiweke tayari. Alafu akaniuliza swali, najiwekaje tayari? Tunajiwekaje tayari? Majibu yako kwenye Biblia. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kumbuka Yesu, yeye ni aliyeko,
aliyekuwako na atakayekuja. Hakuna kitakachomzuia kuja. Swali, je, akija saa hii, siku hii, katika zamu hii na majira haya, umejiwekaje tayari? Hilo ndio swali la msingi sana. Uhitaji kubishana na watu, kuanza kuingia kwenye majadiliano na mabishano kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Hawa wanaosema Yesu anarudi waongo. Hakuna ajuaye siku wala saa. Ukajikuta umekaa kwenye hayo mabishano ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Sikia, badala ya kukaa kwenye hayo mabishano ya kubishana asubuhi mpaka jioni ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa ya kuja kwake Bwana, ni bora huo muda ungeutumia kujiandaa na kujiweka tayari. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa sababu asije akatokea ghafla alafu umebaki unabishana hakuna ajuaye siku wala saa, alafu ghafla anatokea na hujajiweka tayari, itakuwa hasara kwako. Kanisa la Mungu, haleluya. Nauliza, nasema haleluya. Nauliza, nasema haleluya. Nikakwambia namna ya kwanza ya kujiweka tayari niliyokuambia jana. Namna ya kwanza ni wewe kutoka kwenye usingizi au kwenye giza. Ni wewe kutoka kwenye usingizi au kwenye giza la kuto kujua kwamba tuko kwenye majira na saa au kipindi au zamu ambao Bwana anarudi. Kwa lugha nyingine, ni wewe kuwa na akili, ni wewe kuwa na maarifa, ni wewe ndani yako kujua kwamba tuko kwenye majira, tuko kwenye nyakati, tuko kwenye zamu ambao Bwana aliahidi kwamba atarudi. Kwa nini? Ishara zake ziko wazi, dalili alizosema ziko wazi. Kwa hiyo huu ufahamu ukiingia kwenye moyo wako, ukajua tu kwamba muda wa treni kuondoka umefika, muda wa ndege kuondoka umefika, automatic ndani yako utajiandaa. Hautalala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema tusilale kama hawa lalao. Hii akili, Biblia inasema ni nani basi? Mtumwa yule mwenye akili, ambaye anajua zamu ya Bwana wake kurudi. Akawapa watu chakula. Anasema heri mtumwa huyo. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kujiweka tayari ni elimu, haya maarifa, ufahamu uingie ndani yako, ukubali, uamini ya kwamba tuko kwenye dakika za mwisho, kwenye siku za mwisho, majira ya mwisho, zamu ya mwisho, zamu ambayo Bwana alisema atarudi tena. Atarudi saa ngapi sijui, lakini nachojua kwamba majira ndiyo haya. Automatic utajiandaa. Wanaonisikia sema amen. Nasema hivi, mwanamke yoyote mwenye mimba anajua kabisa kwamba mwezi wa 9 wa mimba atajifungua. Lini na saa ngapi haimuhusu, kwamba uchungu utatokea saa ngapi aende leba hajui, lakini anajua kwamba mwezi wa 9 ni mwezi wa kujifungua. Kwa sababu hiyo basi, ile kwamba hajui siku au saa au dakika ya kujifungua, lakini mwanamke mwenye akili
ataweka maandalizi. Kama ni beseni atanunua beseni, kama ni kanga atanunua kanga, kama ni mtu wa taksi atamwandaa, kama ni wabajaji atamwandaa. Kwa nini? Katika dakika yote na saa yote akiona kwamba sasa anaenda kujifungua, anampigia aje ampeleke hospitali. Kama mama mjamzito anaweza kujiandaa na kuweka maandalizi ya kujifungua katika mwezi wake wa 9 wa mimba, kwa sababu anajua ndio majira ya kujifungua, ndio zamu ya kujifungua. Kwa nini mimi na wewe tusijiandae katika zamu ya kurudi kwake Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza na nasema Bwana Yesu asifiwe. Usiwe miongoni mwa watu wabaya, mtumwa mbaya. Uwe mtumwa mwenye akili. Uwe mtumwa mwenye akili. Ndio maana kwenye ile wa Thessalonika anasema ninyi hamumo gizani hata siku ile wapate ghafla. Kwa nini anasema namna hiyo? Kwa lugha nyingine anatuambia ninyi ni watu wa mchana, ni watu wa nuru, mnazijua dalili na ishara alizosema Bwana kwamba atarudi. Kwa dalili hizo na ishara hizo, ile siku haitawapata ghafla. Maana yake mtakuwa na akili ya kujua majira na nyakati kama wana wa Isakari. Wanaonisikia sema amen. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, naomba akili. Sema nipe akili. Nipe akili za kujua majira na nyakati hizi, kwamba ni majira ambayo na nyakati ambazo ni siku za mwisho, siku ambazo unaweza kurudi saa yoyote. Kwa sababu hiyo naomba akili ya kujiandaa. Sema naomba akili ya kukesha. Naomba akili ya kujiweka tayari kwa damu ya Yesu. Wanaamini sema amen. Nasema pokea akili. Nasema pokea akili. Nasema pokea akili. Nasema pokea akili. Wanaosikia sema amen. Kanisa la Mungu, haleluya. Namna ya pili ya kujiandaa, unajiwekaje tayari? Unajiwekaje tayari kwa ajili ya saa ile na siku ile ambayo parapanda italia, ili uwe tayari kumlaki Bwana mawinguni? Unajiwekaje tayari? Msisitizo wa Yesu alisema jiwekeni tayari, be stand by. Kanisa la Mungu, haleluya. Yesu anakaribia kurudi. Wanaosikia sema amen. Okay, namba 2, unajiwekaje tayari? Andika tubu. Tubu, tubu. Naomba rehema. Najisafishe kabisa roho yako, mwili wako na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Unajiwekaje tayari? Kwa kutubu na kuomba rehema na kujisafisha kabisa roho yako, mwili wako na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Uwe kama yule aliyejipiga piga kifuani, anaomba toba, anaomba rehema, anasema Baba nisamehe mimi mwenye dhambi. Hiki ndio kipindi dadangu, tengeneza. Ndio kipindi kaka, tubu, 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 tubu. Angalia Ufunuo ile sura ya 3. Tubu. Kaa kwenye toba. Ule mstari wa 1 hadi wa 6 ni habari ambayo sio ya furaha sana, ina huzuni ndani yake.
Angalia Ufunuo sura ya 3. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Leo Mungu anasema na wewe, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho 7 za Mungu na zile nyota 7. Anasema hivi, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha. Msisitizo ule ule aliyosema Yesu, kesheni. Uwe mwenye kukesha. Ule mstari wa 2, ukayaimarishe mambo yaliyosalia, yanayotaka kufa. Alafu anasema hivi, maana sikuona matendo yako, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Endelea kaka. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini, kwa lugha nyingine anamwambia kukesha ni kutubu. Kutubu ni kukesha. Walakini usipokesha, yani usipotubu, usipokaa kwenye toba, anasema nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa. Hasemi utayajua majira. Majira utayajua, lakini saa hutaijua. Hasemi utaijua zamu. Hasemi utazijua nyakati. Zamu na nyakati na majira utayajua, lakini saa hutaijua. Anasema nitakuja katika saa, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Angalia mstari wa 4, anasema hivi, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Mstari wa 5, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Ndaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu. Anayesema maneno haya ni Yesu, aliyesema nitakuja tena. Anasema nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Kanisa la Mungu, haleluya. Yesu anaenda anamwambia, una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Kwa lugha nyingine anamwambia hivi, kwa jinsi ya nje unaonekana mtakatifu kama Yohana mtakatifu. Kwa jinsi ya nje unaonekana mtu mzuri, safi. Watu wakikutazama kwenye kwaya, kwenye huduma, kwenye fellowship, wakikutazama kwa jinsi ya nje, wanasema huyu mteule wa Bwana. Na wewe kwa jinsi ya nje umejitahidi kujionesha kwamba ni mtakatifu, ni msafi. Alafu Yesu akaenda kimya kimya akamwambia, sikia, nayajua matendo yako, nayajua. Kwa lugha nyingine anamwambia hivi, najua kwamba wewe ni mlevi, najua kwamba wewe ni mzinzi, najua kwamba wewe ni muongo, najua. Pamoja na kwamba watu wa nje wanaokutazama hawajui, lakini mimi najua kwamba kuna uchafu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema kwa lugha nyingine anamwambia, sasa sikia shauri langu, ukiendelea hivi utaaibika. Waliofikiri kwamba uko sawa sawa watakucheka. Alafu anamwambia hivi, tubu, tengeneza, yaimarishe mambo yaliyosalia, yanayotaka kufa. Tengeneza. Anamwambia usipotubu,
usipotengeneza, usipojisafisha matendo yako, njia zako, anamwambia nitakuja katika saa usioidhani. Na utajikuta umebaki. Alafu angalia anasemaje kwenye ile kanisa, unayo majina machache ya watu wasioyatia mavazi yao uchafu. Kumbe, my God, nikiyatia mavazi yangu uchafu ni kwa hasara yangu. Ukiyatia mavazi yako uchafu ni kwa hasara yako. Lakini ukae ukijua kuna wenzako wasioyatia mavazi yao uchafu. Biblia inasema hao watakwenda pamoja nami kwa maana wamestahili. Hebu mwambie mwenzio kuna wenzio. Mgeukie jirani yako mwambie kuna wenzio. Aje akusikia, mwambie kwa sauti, mwambie wako wenzako wasioyatia mavazi yao uchafu. Kanisa la Mungu, haleluya. Nauliza nasema haleluya. Nauliza nasema haleluya. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, mimi ndio yule mtu ambaye mavazi yangu ni machafu sana. Baba nisamehe, Baba nirehemu, Baba nisafishe, niwe miongoni mwa wachache watakao kwenda pamoja na wewe. Baba nisamehe, nisafishe Yesu, nihurumie Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Tubu, malaki jiweke tayari. Tengeneza. Tengeneza. Angalia Wathesalonike wa kwanza 3:13 tunapoenda kumaliza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 3 wa 13 anasema hivi. Nianze wa 12. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 kuanzia 12 na 13 anasema hivi. Bwana na awaongoze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi, na kwa kuwa wote kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu wakati wa kuja kwake Bwana Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Angalia moyoni, kuna lawama gani unaisikia? Kuna uchafu gani unaosikia? Angalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Paulo aliwaombea maneno haya, na mimi nakutamkia maneno haya. Akasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unaona, kutakaswa nafsi, roho na mwili. Anasema muhifadhiwe, muwe kamili bila lawama, hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Nauliza, nasema haleluya.
Hebu inua mkono wako. Sema Mungu wa amani. Sema Mungu wa amani, unitakase mimi kabisa, nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Unihifadhi niwe kamili bila lawama, hata wakati wa kuja kwako, hata siku ile ya unyakuo, kwa jina la Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu kwenye nafsi yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Sema naachilia damu ya Yesu. Sema hiyo damu initakase kabisa saa hii, inioshe kabisa nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu. Sema kwa jina la Yesu, ninauondoa kila uchafu kwenye nafsi yangu. Naondoa kila uchafu kwenye roho yangu. Naondoa kila uchafu kwenye mwili wangu kwa damu ya Yesu. Sema ewe dhambi uliyeshikilia nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, sema achia, sema achia, sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema uchafu wowote kwenye mavazi yangu, sema mavazi yaliyo machafu, sema nayavua, sema nayavua kwa damu ya Yesu. Sema navaa vazi safi, vazi la wokovu, vazi la utakatifu kwa damu ya Yesu. Sema navaa vazi jipya, vazi jeupe lililo safi, takatifu, lililooshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Sema Mungu wa rehema, unirehemu, unisamehe makosa yangu. Sema dhambi zangu, hatia zangu, matendo yangu. Mungu wa rehema, nisamehe Yesu, nirehemu, karibu moyoni, utawale wewe, umiliki wewe, fanyika Bwana wa maisha yangu. Sema leo Yesu, ninakukubali na kukupokea wewe uwe Bwana wangu tena Mwokozi. Sema sasa hivi Yesu, ninakubali ninunuliwe na wewe. Uninunue Yesu kwa damu yako ya thamani. Unisafishe, unioshe, unitakase, unihifadhi hata siku ile ya kuja kwako, katika jina la Yesu. Ebu mshukuru Mungu, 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 ebu mtukuze, mshukuru Mungu, ebu mshukuru Mungu. Shukuru Mungu dada yangu. Haya maneno ni adimu, wengine hawajayasikia, wengine wamelala bila kuyasikia. Wewe uko hai, Mungu anakupenda, ndio maana amekutumia neno hili. Hataki uangamie, hataki upotee. Ebu mshukuru Mungu, ebu mshukuru Mungu. Na unanitazama kwenye YouTube, ebu mshukuru Mungu, ebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu aliye hai. Mshukuru, mshukuru. Mwambie Yesu akukumbuke. Mungu atakase nafsi yako, mwili na roho yako. Aondoe uchafu, aondoe uchafu. Uwe miongoni mwa wale wachache watakao kwenda na Bwana, kwa maana umestahili.